imekuwa ni kama mtindo wa huyu mwanasiasa maarufu kwenda katika shule na kumwaibisha mwalimu mkuu. Na tuna watoto na wazazi, tunashindwa sisi tutaweza kuangalia vipi hawa watoto na tupatie heshima. Na hilo ndio jambo muhimu sana. Tukifanya makosa, kwa sababu sisi ni binadamu, kuna ile njia ambayo mwafaka ambayo inaweza tumika. Tuna wakuu wetu wa elimu kutoka kwa waajiri wa elimu TSC, tuna wakuu wetu kutoka kwa Wizara ya Elimu, Ministry of Education, na kuna vile ambavyo malalamishi yanaweza kuangaliliwa bila kudunisha hadhi ya mwalimu yoyote. Na hilo tu ndio tunaomba kutokana kwa wanasiasa wetu, ili walimu wakienda shuleni awe na nguvu ya kufanya kazi. Labda unaweza tueleza nyinyi kama